Hapa Nakuru hai, mimi nakuambia kwamba mambo ndio yameanza hapa. Timu ya St. Anthony kutoka Kitale ambayo inawakilisha taifa la Kenya imefika hapa ili kuhakikisha kwamba wanawakilisha taifa la Kenya vilivyo katika mashindano haya ya Copa Coca-Cola yanayoandaliwa kwa mara ya kwanza nchini kutoka baada ya kuandaliwa mwaka uliopita barani Afrika katika taifa la Afrika Kusini. Sasa Kenya inacheza dhidi ya Ethiopia uwanjani na bao hakuna aliyefunga ama hakuna aliyeona lango la mwenzake, ambapo Kenya inaongozwa na kocha Peter Mayoyo ambaye nilizungumza naye awali akaniambia kwamba wako radhi kufanya lolote kuhakikisha kwamba timu ya taifa inashinda katika mechi yake ambao ni mechi ya ufunguzi. Vile vile nilizungumza na Cedric Mushina ambaye ndiye nahodha wa timu ya taifa ya St. Anthony hapa, ambaye anasema kwamba Kenya lazima wafike finali liwe liwalo. Katika ambayo inawakilisha Kenya inaongozwa naye Christopher Raila ambaye anaongoza safu ya ulinzi, vile vile kuna Isaac Emuria, vile vile kuna Issa Lumumba ambaye anaongoza safu ya kiungo cha kati, vile vile kuna Jacob Onyango ambaye anaongoza safu ya mashambulizi. Issa Lumumba atakuwa na kibarua kuhakikisha kwamba vijana wa Ethiopia hawapigi zile pasi ambazo zinapenyeza ili kumpa tabu Issa Emuria ambaye ni goalkeeper wa timu hii ya St. Anthony. Vile vile katika mashindano haya timu 14 zimeweza kuwakilisha hapa. Kenya imefunga bao. Kenya imefunga bao bila shaka. Bila shaka ni matumaini kubwa kwamba Kenya imefunga bao. Amefunga bao, wanasherehekea pale timu ya taifa, timu hii ya Kenya St. Anthony washafunga bao lao la kwanza dhidi ya Ethiopia. Dakika tatu tu kabla ya mechi kuanza wameweza kufunga bao. Furaha ilioje. Kwa sasa naungana naye Nzioka ambaye ni moja kati ya waandalizi wa michuano hii. Atuambie kwamba Nzioka, could you mind telling us what is next for these boys after they win, if they get to the final, what is next for them? Before I go to what's next, I think we just take a quick look at where they've come from. Copa Coca-Cola in years, and this is the first time that we are now bringing in the other African countries to compete for the Copa Africa Cup. So this is the first big step in creating an asset across the continent that is going to be bigger and better for the future of football in Kenya and on the continent. So this year we have 12 countries participating, and we are committed to making this a bigger and better tournament over the years and get more countries and eventually the entire continent participating. In terms of what's next for the players, we have a lot of regional and international scouts who are here at the tournament. They are the ones who are actually going to scope out and see who is the future of football on the continent. And I promise you they are going to be from one of the teams here participating in this Africa Cup. Are you willing to take this one? We are willing to scale this as far as it goes. We're starting with 12 countries this year. Next year we'll see how many more countries we can add. Like I said, eventually we want to get it to a continent-wide tournament and even maybe getting other international teams to participate. Thank you so much, Mr. Nzioka. Huyu ni Nzioka mtazamaji ambaye ni moja kati ya waandalizi wa michuano hii ya Copa Coca-Cola. Kuna wachezaji 224 ambao wanashiriki mashindano haya. Timu 14, mbili ni za akina dada, ambapo Kenya na timu ya Zimbabwe zimeweza kuwakilishwa na akina dada katika michuano hii. Baada ya mechi kati ya Nigeria na Zambia, Kenya wakina dada wa Kenya watashuka dimbani hapa kutuona na Zimbabwe. Vile vile michuano hii itachukua siku tano kuanzia leo hadi siku ya Jumamosi ambapo itaweza kukamilika. Kutoka hapa kwa studio Nimrod.